Yes, mwanamichezo, ni kuambia tu ya kwamba taarifa ambayo imeripotiwa na gazeti la Champion la siku ya leo inaelezwa tu ya kwamba nyota raia wa Niger huyu ni Victorian Adebayor tayari amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa mkataba wa miaka miwili, na hii imeripotiwa na gazeti la Champion. Hivyo nyota huyo raia wa Niger ataanza rasmi mazoezi na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mara baada ya kutambulishwa na klabu hiyo, na inasemekana utambulisho wake utafanyika mapema juma hili, na Adebayor kwa hivi sasa ni mwekundu wa Msimbazi.